Alafu wangapi wanajua Central African Republic? Muulize jirani yako, wewe uko wapi? Yaani wewe unajua tu Kayole na mji wa Nairobi. Na unachomoka namna hii, Machakos unaenda namna hii, Kangundo alafu nazunguka namna hii. Ni Afrika ya kati. Maana yake ina mpaka na nchi ya DRC, na ina mpaka na nchi ya Sudan, na ina mpaka na nchi ya Congo Brazzaville, na ina mpaka na nchi ya Cameroon upande wa juu, na ina mpaka na nchi ya Chad. Enda kuangalia ramani yako ya jiografia na utaona ya kwamba Central African Republic iko hapo. So nilikuwa katika hiyo nchi nikihubiri, na ni miaka nyingi zimepita, nilikuwa bado mdogo sana. Alafu nilikuwa wakati huo nilikuwa mwanzo ya injili, kwa sababu najua usizarao mwanzo mdogo kwa sababu inakuwa kubwa. Nilikuwa yani mhubiri wa njaa, maombi mengi, mistari mingi kwa kinywa, lakini mfuko imekauka. Haleluya ni nyingi, hata nikigusa chum, kajiwe hivi sikaraba senkaraba, lakini broke. Afu hiyo siku alfajiri na mapema nimebeba Biblia yangu naenda Morning Glory. Nakuja Morning Glory saa 10:01 alfajiri, ninasikia raha, ninaimba nyimbo za sifa kwa sababu wananingojea nishiriki neno katika Morning Glory. Ninafika kwenye panda njia, nakuta nyasi zimewekwa, majani zimewekwa nyingi hapo. Afu juu ya majani kuna makamba, kuna mifupa zimefungwa fungwa, makamba nyekundu nyekundu, zimemwaga vitu juu yake. Afu zimemwaga hela. Afu na mayai 6. He, na mimi nilikuwa broke, ninaenda Morning Glory. Ninajua nikijua kuna nikirudi hakuna breakfast. Nikaona hiyo nikasema basi nimepata chakula asubuhi. Nikainama nikaokota mayai nikapanguza nikaweka kwa mfuko. Kachukua hela nikapanguza hiyo vitu vyao nikaweka mfuko. Nikaenda Morning Glory. Nikashiriki neno la Mungu. Tukaomba. Nikarudi. Alafu hiyo siku wale tulikuwa naomba nao wanasema, "Ai, Pastor, mbona umechangamuka sana asubuhi ya leo?" Kumbe hawaelewi nimepata breakfast nzito. Nina mayai yako hapo. Alafu nina hela kununua mkate na maziwa. Kapiga prayer nikarudi. Kakaanga hiyo mayai. Kanunua mkate maziwa nikapiga hapo. Nikakunywa chai. Wewe niangalia nimededi. Kama ningededi singekuja mbele yako. Nataka nikueleze ya kwamba ni wauongo hawa. Hawana lolote hawa. Sema eme. Usipoteze hela yako huko. Usipoteze hela yako. Wana kusumbua tu bure. Unaenda hapo eti wanataka kunitibu. Na ufanye mistake ubebe mke wako mzuri. Una shida. Eti tunaenda kwa mganga, tumejaribu hospitali, vimekashindikana. Sasa tunapeleka, usipeleke kwa mganga, peleka kwa Yesu. Ikishindikana hospitalini, peleka kwa Yesu. Yesu anaweza mpaka leo. Yesu anaweza mpaka leo. Yesu anaweza mpaka leo. Na ikishindikana hospitalini, ikishindikana popote, mpelekee Yesu. Lakini ukifanya mistake, eti unampelekea mke wako mzuri kwa mganga wa kienyeji. Anafika hapo mganga wa kienyeji anaanza kwanza na kuchanja. Anachanja chale hapa. Anachukua unga na makaa. Ameweka chumvi kidogo. Njoo anasaga namna hii. Wewe unazuba hapo eti wanatibu. Wewe unasema wanamtibu. Kumbe jamaa hatibu chochote, haelewi. Yule aliumba mwili njoo anajua kuitibu. Na ni Mungu peke yake ndio anaweza kutibu. Sasa anaweka hivi, alafu yeye anachanja chale mahala pengine nyeti sana. Anachanja chale hapo.
Anachanja chale hapa. Anachanja chale hapa. Sasa mke wa wenyewe chale unachanja hapa. Unachanja unatafuta nini? Jamaa nisikiliza. Tukienda kwa daktari. Sana Tom anachoma tu shindano hapa. Na dawa inatembea mwili mzima. Sasa hii ni dawa ya namna gani mpaka waingizie hapa? Waingizie hapa, ingizie hapa. Na wewe haushtuki ya kwamba unatapeliwa. Semeni siseme. Basi nimekuletea habari ya yule. Ukikaa chini yake, ulinzi wako ni wa hakika. Hakuna mchawi wa kwenu atakao kuona. Hakuna laana za kwenu zitakao kuandama. Hakuna mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke anaweza kayaribu maisha yako. Kwa sababu ukiwa ndani yake uko salama. Sema amen. Ndio maana nakute kwamba katika Yohane 17 akasema ya kwamba Baba utukufu ulionipa nimewapa wao. Wanani wale? Waliomwamini na kumfuata. Akasema utukufu ulionipa nimewapa wa na Baba ni Baba ila uwalinde wakiwa duniani. Hayo ni maombi ya Yesu Kristo. Sikiliza hii kwa makini. Anasema ninakusii usiwaondoe duniani ila uwalinde wakiwa duniani. Wanani hawa? Waliookoka. Yaani Yesu mwenyewe akapiga prayer hiyo kwa ajili ya wale waliookoka. Na ni nani sasa anaweza kaenda kwa Yesu na kumnyang'anya wale analinda yeye? Ah, hiyo haujaelewa. Wacha nikueleze nyingine. Hii ninaifanya iwe simple kabisa. Kwa understanding ya mtu yoyote kiwango chochote. Chukua chupa iliyo transparent. Chukua mende. Weka ndani ya chupa. Funga hiyo chupa. Alafu chukua kuku mbili tatu. Weka hapo. Kuku watakuwa naona mende. Na kuku watakuwa nafuata mende. Wakigonga haitapata mende. Itapata chupa. Na ukiingia ndani ya Yesu ndio hivyo hivyo. Ile ompe Yesu makofi jamani. Yaani ukiingia ndani ya Yesu ndio hivyo hivyo. Au utasikia wachawi wako. Sisemi wote watakufa. Wachawi watakuwepo. Madevo worshipa watakuwepo. Lakini hatuondoki duniani kwa sababu wapo. Tutabenyana na wao bega kwa bega. Tutakuwa na wao hapo. Sio wewe unaogopa ogopa. Eti Yesu uje haraka. Yesu aje haraka. Bado wakati mpendwa. Yani haujakaa kwa dining table ile na viti 10 eti ni yako. Mwangalie tu jirani yako na usiseme kitu. Yani unakaa kwa dining table, alafu just imagine mwanaume wewe ukai kwa ile inaenda round, wewe umekaa kwa hivi. Afu wameweka sani 6 chakula tofauti. Eti ni yako. Yani unachukua kidogo, unaweka, unasema hii chumvi imepita. Unaweka kando, unachukua hii, unasema hii ndio napendaka sana. Unachagua, unakula, unakula. Haujafanya hivyo, unataka kwenda wapi? Eti Yesu, Yesu kujaraka wapi? Yeye ndo alisema tutakula mema ya inchi. Na tutajifurahisha na utukufu wake. Haijalishi kama shetani yupo hawa yupo. Sisi ni watu wa Mungu na tutamenyana nao hapo hapo. Watafili tuko. Kwa sababu tumo ndani ya Yesu. Oya mwingine anasema unajua shetani ana nguvu gani? Kama angekuwa na nguvu singekuwa hai. Wacha nikwambie mtu wa Kayole, wewe unafika ni mara ya kwanza mimi kusema hii. Nimehubiri for the last 30 years. Niangalie. Sifanani hata hiyo age. Nimehubiri for the last 30 years. Kama alikuwa na nguvu, ningekuwa nimesha dead.
Lakini angalia jinsi naringa kwa madhabahu. Eh, nasikia vizuri. Nasikia vizuri. Kwa Yesu yuko hai, mpe makofi na bigelegele. Sema Yesu. Sema Yesu. Sema Yesu. Mpe makofi jamani. Sasa katika 17 alipofanya maombi hayo alimaanisha. Na jioni ya leo ukiamua tu ya kwamba aje katika maeneo ya maisha yako. Yesu yo historia wala hadithi. Unaweza ukasema ya kwamba sivielewi kwa sababu ni habari tu unatueleza. Ndio yeye ni Mungu. Hawezi ukamshika na mikono ya mwili. Macho yako ya mwili haiwezi kamuona. Lakini hata kama macho yako ya mwili haimuoni, haina maana ya kwamba hayupo. Yupo. Na nguvu zake zinatenda kazi. Unajua watu wengi wanasema kabla sijaamini lazima nione. Hauwezi kaona Mungu kwa mwili wa nyama na uwe hai. Kuna wengi walijaribu hiyo. Nataka kumaliza. Nyingine nitakuja nayo. Nyakati nyingine nitakayokuja. Lakini sikiliza hii. Wana wa Israel, Musa amewatoa Misri. Wamepita jangwani. Wamekula chakula kimepikwa na malaika. Kwa sababu hawakujua mpishi yako wapi. Wamekula nyama zinateremka. Na zikigonga chini hazipati uchafu. Ziko safi tu unaziokota na unakula. Inashangaza. Wakakunywa maji ndani ya mwamba. Inashangaza. Alafu kila wakati Musa anatoka mlimani anakuja anasema asema Bwana majeshi. Asema Bwana majeshi. Asema Bwana majeshi. Wanasema hapana Musa. Huyu Bwana wako wa majeshi tunataka tumuone. Kamwambie huyu Mungu sisi twataka kumuona. Hatutaki hizo mambo unakuja Musa eti nimetoka mlimani. Bwana amesema amri kumi ndio hii. Eti nimetoka mlimani. Israeli sikizeni sauti ya Bwana. Anasema hapana tumechoka na hiyo. Tunataka mwenyewe ashuke. Aongee na sisi tumuone. Musa si akaenda kwa Mungu. Akasema Mungu hao watu wanasema wanataka kukuona. Mungu akasema wanataka kuniona. Sawa. Waambie wajitakase siku tatu. After 3 days waje hapa kwenye mlima Sinai. Mimi na wao tutakutana. Musa karudi kwa Waisraeli akawaambia Mungu amekubali hoja yenu. Amesema ya kwamba ataonana na nyinyi. Lakini mko na siku tatu ya kujiandaa. Mfue mavazi yenu, mjitakase na mkuje kwenye mlima. Mtakutana na Mungu. Wana wa Israeli wakafurahi. Wakasema mara hii tutamuona. Wakajiandaa kwa siku tatu. Asubuhi na mapema wameenda safari ya kwenda kuzunguka mlima. Maelfu na maelfu wamezunguka mlima. Wameleta wapiga mziki. Vyombo vikaanza kupigwa. Wanasikia raha, wanamuimbia Mungu. Wanasikia raha. Sasa Mungu akaamua eti aje. Biblia inasema ya kwamba hata hakukuwa amekuja. Ile tu intention ya kwamba uache ni watembelee. Mitetemeko za ardhi zikaanza. Radi zinapasuka. Miamba zinapasuka, wanaanza kuanguka. Yani mpaka uoge kawashika wakamwambia Musa, mwambie asije. Mwambie asije, ataongea na wewe. Utasemezana na sisi. Tutasikia, mwambie asije. Huyu ndio nampenda, ndio maana ninamuita Mungu wa utisho na fahari. Mpe makofi na vigelegele. Ndio maana nakwambia kwamba sio lazima umuone. Sisi tumembeba kwa imani. Na ukisikia tukiongea kwa ujasiri namna hii ni kwa imani. Nikitembea namna hii najua nimelindwa na Yesu. Na misha kichwa chako. Popote ulipo. Na kama ulivaa kofia unaitoa.
kwa heshima zake.